tukizalau ndugu zangu tutakwisha. Paka leo dawa haijapatikana. Wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana wa Tanzania kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Rugaro, ikawaguse wa Tanzania. 2020 ulimwengu huu kwa pamoja uacha chama. Majanga ni mengi kama njana, logonjwa corona vimetapaka. Gonjwa corona linaua watoto, vijana, hata wazee. Gonjwa corona limeondoa yote amani ya binadamu. Gonjwa corona limeua watoto, vijana, hata wazee. Gonjwa corona limeondoa yote amani ya binadamu. Ukipiga chafu ya jizuie, ukikohoa ndomo ufunike. Tukifanya hivyo kwa pamoja, sisi Afrika tutapona. Lengo letu kulitokomeza gonjwa la corona. Tukifanya hivyo kwa pamoja, sisi Afrika tutapona. Lengo letu kulitokomeza ili gonjwa la corona. Ukipiga chafu ya jizuie, ukikohoa ndomo ufunike. Serikali kwa nguvu zenu twaomba msimamie. Viongozi wa dini kwa imani zenu pamoja mtuombe. Serikali, viongozi wa dini, kimbilio gonjwa la nyakasi. Hatuelewi au hizi siku za mwisho. Tukifanya hivyo kwa pamoja, sisi Afrika tutapona. Lengo letu kulitokomeza gonjwa la corona. Tukifanya hivyo kwa pamoja, sisi Afrika tutapona. Tokomeza ili gonjwa la corona. Ukipiga chafu ya jizuie, ukikohoa ndomo ufunike. Usuzaje mpi asikatae salamu, mkubalio nazo zifuye. Makaya Records. Napenda nirudie ndugu zangu wa Tanzania kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote. Ugonjwa huu unaua, na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu.